Habari ya masiku? Salama kabisa. Kwa majina ni Jordan Waithera kutoka upande wa Rimuru. Mimi ni member Red Hope Kasavia Nurse. Na sponsor wetu tunawasalimu sana na Mungu awabariki sana. Kwangu mimi nimeshakaa hapa facility wakati wa matibabu, saa zingine kutembelea wagonjwa. Nikikuja huku upande wa kukaa, nyumba yetu ni kidogo sana. Tuko na jikoni na table room na bedroom mbili. Wagonjwa wakikuwa wengi hawatoshei. Tunashukuru Mungu sababu tukikuja huku tuko na mmoja wetu ambaye anashughulikia wagonjwa, naitwa Wamwangi. Yeye ndiye caregiver. Na sio kama caregiver, ni kama volunteer, juu ni kujitolea. Hii ni kazi gumu sana, kugalia wagonjwa, mwingine ako na uchungu, mwingine wako chini, wengine wanahitaji kushughulikiwa sana sana wakati wa matibabu. Mwingine akikuja huku anaona anatapika, hana nguvu, ako weak, akuli vizuri, nafaa shughulikiwe na chakula. Mwingine hata hajiwezi, kumtoa ije ni kumsikiria, kiwa peke yako huwezi, lazima ungojee upate mwingine ako na nguvu akusaidie. Kitoka hospitali ukikuja, saa zingine umechoka, tukishindwa kupika, Wamwangi ndiye anashughulika. Na wengine wenye wanakaa hapa wako na nguvu. Kwa hii kikundi kuna facility imetengwa ya wale watu wanakujaga kukaa kwa hiyo manyumba zile zimekombolewa, ndio watu wa wale wametoka bali wakae. Kuna shida ya hapa na pale, sana sana saigine kikundi haijaweza kupata nyumba mingi, saigine iko na rumu moja ama mbili, na saigine watu hukaa wakiwa wengi. Na kama mambo ingewezekana, tuseme plot ipatikane, njia ya kujenga nyumba kubwa ipatikane, ndio watu wasiwe wanafinyana wakati wamelazwa kwa hiyo facility. Shida yetu ni kuwa hii nyumba ni kidogo. Hii ni wamama wanakaa. Tunatafuta ingine ya wazee ni kulipa. Changamoto kubwa ni kupata pesa. Tukipata facility kubwa itakuwa at least wagonjwa wao wakikaa pamoja wanashughulikiwa wakiwa kitu kimoja. Lakini tunashukuru Mungu, hata ikawa hii ni kidogo, tunashukuru Mungu. Na tumesema tukipata facility yetu si ya kukopeshwa sana sana, tuwe na kiwanja yetu, tunaweza shukuru Mungu. Na mubarikiwe.